Amen. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ya 16 mstari wa kuanzia wa 10, Biblia inasema ilikuwa Haruni aliponena na huo mkutano wote wa wana wa Israeli, wakaangalia upande wa bara, na tazama, utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Bwana akasema na Musa akisema, nimeyasikia manung'uniko ya wana wa Israeli. Haya, sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama, na wakati wa asubuhi mtashiba mkate, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ikawa wakati wa jioni, kware wakakaribia, wakakifunikiza kituo, na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichoviringana kidogo kama sakitu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo natamani tujifunze kwa habari ya nguvu inayokuwepo katika uwepo wa Mungu. Nguvu inayokuwepo katika uwepo wa Mungu unaposhuka katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo kuna vitu ambavyo lazima vitatokea katika maisha yako ikiwa uwepo wa Mungu utashuka katika maisha yako. Sehemu yoyote ambayo uwepo wa Mungu ulishuka, kuna vitu visivyokuwa vya kawaida vilifanyika kwa wale watu ambao walikutana na uwepo wa Mungu. Katika andiko ambalo nimesoma linaelezea wana wa Israeli wakati wako jangwani, na wakati huo hawana chakula, kuna njaa kali. Biblia inasema uwepo wa Mungu ukashuka. Walipoona uwepo wa Mungu, huo uwepo wa Mungu uliposhuka ukaambatana na chakula. Angalia ule mstari wa 10 ndio soma. Anasema ilikuwa Haruni aliponena na huo mkutano wote wa wana wa Israeli, wakaangalia upande wa bara, na tazama, utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Utukufu wa Bwana unaposhuka katika maisha yako, kuwa na uhakika kwamba matatizo yote ambayo yanakusumbua yataondoka. Moja ya ishara ya kwamba utukufu wa Mungu umeshuka katika maisha yako ni pamoja na matatizo yako kuondolewa. Na haiwezekani Mungu akashuka katika maisha yako halafu akakuacha una matatizo yale yale. Mungu anaposhuka katika maisha yako, huwaga anahakikisha anatatua matatizo yote ambayo uko nayo katika maisha yako. Kwa hiyo ukiona kuna matatizo ambayo yanakusumbua sana na hayatoki, tafsiri yake ni kwamba uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu haupo mahali hapo. Utukufu wa Mungu unaposhuka, kuwa na uhakika kwamba uwaga una tabia ya kuzoa kila aina ya takataka ambazo zinakutesa katika maisha yako. Mfano, inapotokea rais wa nchi au kiongozi mkubwa wa nchi anaenda sehemu fulani kwa ajili ya mkutano tu, kinachotokeaga ni kwamba wale watu ambao ni wasaidizi wa mheshimiwa huwa wanafika kwenye lile eneo, halafu wanalisafisha, wanahakikisha kwamba hakuna aina yoyote ya changamoto ambazo zinaweza zikaja kumtia aibu mheshimiwa rais akiwa kwenye mkutano. Na ndio maana waga wanafika pale, wanahakikisha kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikawa ni hatarishi kitakachokuja kuharibu reputation ya mheshimiwa akiwa anahutubia mkutano. Sasa katika ulimwengu wa roho pia, Mungu wetu anapokuwa anashuka, utukufu wake unapokuwa unashuka, huwa unahakikisha hakuna changamoto yoyote ambayo itaharibu reputation ya Mungu katika maisha ya wanadamu au katika eneo ambalo Mungu huwa anashuka. Sasa this is to tell you kwamba unapokuwa na uwepo wa Mungu katika maisha yako, unapokuwa uwepo wa Mungu umeshuka katika maisha yako, kuwa na uhakika kwamba changamoto zako zote unazozijua na usizozijua, uwepo wa Mungu huwa una tabia ya kuziwipe, kuzitoa zote, ili kusudi zisikusumbue tena katika jina la Yesu. Sasa nataka nikutie moyo. Moja ya kazi kubwa ambayo unatakiwa kuifanya kuanzia sasa ni kutafuta uwepo wa Mungu uwe pamoja na wewe. Ni kutafuta utukufu wa Mungu uende pamoja na wewe. Utukufu wa Mungu unapokwenda pamoja na wewe, maana yake uwepo wa Mungu unakuwa pamoja na wewe. Na uwepo wa Mungu unapokuwa pamoja na wewe, kuwa na uhakika hakuna aina yoyote ya changamoto, hakuna aina yoyote ya takataka ambayo itabakia mbele ya uwepo wa Mungu, katika jina la Yesu. Ninakuombea kwa damu ya Yesu, ninakuombea kwa jina la Yesu. Hebu tafuta kuwa na utukufu wa Mungu katika maisha yako. Tafuta uwepo wa Mungu ukae katika maisha yako. Uwepo wa Mungu unapokaa katika maisha yako, kila kitu chako kinabadilika.
Hawa watu utukufu wa Mungu uliposhuka walipata chakula, japokuwa walikuwa jangwani, sehemu ambapo hakuna chakula. Kwa this is to tell you kwamba uwepo wa Mungu unaposhuka katika maisha yako, kuwa na uhakika utapata vitu ambavyo vilikuwa vinakutesa. Changamoto zako zote zitatatuliwa katika jina la Yesu Kristo. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu, na kuombea neema ya Mungu na utukufu wa Mungu ukawe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.